Hello, sasa. Poa sana. Uko viti? Kabisa. Wow, Pruto. Hi. Hi, uko viti? Kabisa. Unaenda wapi? Hey, na unakaa poa. Thanks, thanks. Naenanga shave wapi? Kuna mahali naenanga panaitwa gravity. Ah. Yeah. Imagine hata siku anaenda mbali. Suni yake tu hapo chini. Ah, ingia twende. Hey, thanks. Yeah. Wow, long time. Long time. Na nanga tu social media, post kule, TikTok. Eh. Hey. Hey, simama, simama, simama. Hey. Unakaa poa. Kai. Eh, goja kidogo. You look so good. Hi. Hi to you. My name is Stacy. Uh-huh. It looks so good. Wow, thank you. Wewe nani? Nimekuona tu pale nikasikia tu. Hapana. Ah. Ayu, you look unakaa poa. Aki, suniambia tu kwenye unaenanga shave. Oh, kinyozi. Eh. Hey. Ah, ni graffiti. Ah? Eh, hey, kinyozi poa. Nice. Aki unakaa. Niko pale Juja. Ah. We. Ah. Sidebanks tu zile. Wewe nani? Uni mtu tulikuwa tumepatana hapo chini alikuwa ananipea lift but oh. You can take me there if you don't mind him. Mimi ama yeye? Wewe twende.